cheki ambaye anaitwa Mata Karua. Hawa ni watu ambao ni wa msimamo na ni wa haki. Niseme ukweli bana. Hawa wengine ni wa mdomo na matusi. Sasa mimi nauliza, ukiwaona kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu Uhuru atafuti kura? Ama ni namna gani? Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Nitakuwa hapa tu. Na mimi nitafanya kazi yangu mpaka dakika ya mwisho. Ama ni namna gani? Bado kuna hospitali za kufunguliwa. Bado kuna barabara za kujengwa. Bado kuna kazi nyingi za serikali ambazo zinatakikana kufanywa. Na mimi nitazifanya mpaka nipatie shughuli hiyo mwingine, na nawaomba nyinyi kwa heshima. Ya yule ambaye nitapatia aendelee naye, iwe si mwingine isipokuwa Raila. Kwa sababu kazi itaendelea, ama nina gani? Na sisi tutakuwa tunakutana mtaani tu tukiongea, ama nina mna gani? Na bado tutakuwa tukiona kitu tunaweza kupigia wenzetu, tulikuwa pahali kuna shida tusaidiane. Hiyo ndio maisha jameni. Ama nina mna gani? Sisi hatutaki uadui. Mimi nataka niseme ya mwisho. Mimi nashukuru hawa viongozi wenu. Hakuna kitu mimi inanifurahisha zaidi nikiona leo hii Kadosi tunasimama naye hapa. Tunatafuta kura, si ni kweli? Na nawaomba mumpatie, si ndio? Lakini ile kitu inanifurahisha hata zaidi ni ya kwamba Babu Owino hako pale nje na mke wake, hata yeye hako hapa, na tunaomba kura pamoja. Niambieni kama hiyo ni kitu safi ama sio safi? Si hiyo ni amani? Kuna mtu ambaye anachukia amani? Kuna mtu ambaye anachukia amani? Na mwananchi ataamua, na akishaamua aende nyumbani agojee matokeo. Ama ni aje miki? Vijana ama ni aje? Si ni hivyo? Si ni hivyo? Na hiyo ndio furaha yetu. Kwa sababu nchi ambayo haina amani haina maendeleo. Nchi ambayo haina maendeleo haina kazi kwa vijana wake. Nchi ambayo haina kazi kwa vijana yake ni nchi ya umaskini. Si ni kweli? Lakini viongozi wakishirikiana waseme ya kwamba hata tukitofautiana tunaweza tujadiliane. Si suluhu lazima itapatikana? Si suluhu lazima itapatikana? Mwataka viongozi wa suluhu ama wataka viongozi wa siasa ambaye haina mwelekeo? Sini viongozi wa suluhu? Suluhu ndio po kazi inapatikana. Suluhu ndipo barabara zinapatikana. Suluhu ndio itatusaidia kuhakikisha ya kwamba kama kuna ploti imeibiwa imerudishwa. Suluhu ndio itahakikisha.